Simonga me switchy off from baby. Simonga me switchy off from baby. And I don't need my call or sweetie. Hey, Karo. Ningen do kendi majambi kwa ni ona ni wa muato la kile kieno kiro ada kiro ada kila kul kio la kati sawa etumbia mbamboi etumbia mbamboi poko namba tisia na tandaro alba mzima akuero ningen tisa sawa eh ndo vi majambi kwa ndo kuaspekti kwa ndo kita kile ma mosani ukutana Okay.